Niliondoka nyumbani kwa sababu ya hofu na taarifa ambazo nilikuwa nimepewa baada ya uchaguzi mkuu. Na ukweli ni kwamba sikupaswa kupuuza hata kidogo, kwa sababu nimeona kwa rafiki zangu, viongozi wenzangu, nimeona tetesi tulizozipata juu ya Mheshimiwa Lissu, marehemu Mawazo, Beni Sanane, ama taarifa zile tulizokuwa tukipata, tulichukulia kwamba mambo yale hayawezi kutokea Tanzania. Lakini unafahamu generali kwamba nini kilimpata Lissu, Mawazo aliuawa, Beni Sanane mpaka leo hajulikani alipo. Kwa hiyo nilipopewa taarifa na watu credible juu ya maisha yangu, ili lazim kukimbia. Ni experience mbaya sana, nisinge wish mtu yote katika taifa langu ipate. Hakuna kitu kibaya kama kukimbia nchi. Unaacha baba na mama, wazazi wanakuwa kwenye wakati mgumu sana, ndugu, jamaa na marafiki. Ni experience mbaya kiasi cha kwamba watu mapunguani wanaweza wakafikiri ni jambo jema, lakini experience mbaya inaweza ikakuwa kwa hata taki, inaweza ikakuwa kwa pressure, na inaweza hata ikasambaratisha family kama family haiko strong enough kutembea na vision yao. Kwa nililazimishwa kuja Canada. Ndio kwa sababu ya kuokoa maisha yako. Kuokoa maisha yangu na hebu nieleze. Hii ilikuwa ni mara tu baada ya uchaguzi wa mwaka 2020. Ndio, ilikuwa baada ya uchaguzi wa mwaka 2020. Unakumbuka mimi na mwenyekiti Mboe pamoja na ex-mayor wa Ubungo Boniface tulikamatwa Dar es Salaam wakati tulikuwa tukiandaa maandamano kuelekea tume za uchaguzi. Na mimi nilipelekwa mpaka Kibaa nje ya mji kabisa, na nilitishiwa sana kwa silaha, nilifungwa pingu nyuma ya mgongo, na nilikuwa naambiwa nisali sala yangu ya mwisho. Nilipelekwa Kibaa, sio mjini. Hao watu waliokuchukua walijulikana, uliwajua? Walivyotuvamia na kutukamata, tulikuwa mimi na mwenyekiti pamoja na walijitambulisha kama askari, lakini hawakutupeleka kituo cha polisi. Walitupeleka pale Ustabei chini ya mti, na wakawa wanataka mawasiliano yetu. Mimi nilikataa kuwapa simu ya mini password ya simu yangu, lakini mwenyekiti alivolunteer kuwapa password yao na Boni. Baadaye mimi nikawaambia ninaweza nikatoa taarifa zangu za simu ama password kama mtanipeleka kituo cha polisi, na kituo cha polisi kilikuwa kama mita 200 kutoka pale walipokuwa wametuweka chini ya mti. Baadaye walitutenganisha magari, na baadaye tulipokutana na mwenyekiti baada ya siku mbili, nilikufahamu kama mwenyekiti alikuwa Bagamoyo. Mimi nilipelekwa Kibaa, mission ambayo ilikuwa ni kama kwenda kunimaliza, lakini baadaye tukiwa Kibaa tumesimama wanasubiri taarifa nyingine. Usiku wa manane dereva alisema kwamba kodi imebadilika, tunaenda mbele. Wapi? Walisema tunaenda mbele. Walinipeleka kituo cha Mlandizi cha polisi, na pale OCD alikataa kunipokea. Nilikuwa nasikia malumbano nje, anawaambia nyie kila siku mnaletea watu wameumia ama watu wamekufa, mnaletea kesi. Mimi sitapokea tena na sitapokea watu kutoka kwenu kwa task force aidha mpaka nipate memo ya RPC. Sasa zilikuwa zinaendelea communication pale. Baada kwao nilielewa kwamba mimi nilikuwa napelekwa kwenda kuuawa, kwa sababu OCD nilikuwa nasikia wanabishana kabisa. OCD wale walikuwa wanamwambia OCD kwamba huyu mtu ni mzima. Akasema sawa, hata kama ni mzima lazima nipate taarifa kutoka kwa RPC. Nafikiri walifanya pale communication, nilisikia wanamtafuta mambo sasa kwa radio, na baadaye akasema kuna taarifa, akasema RPC amempigia kuja kufungua mlango kwenye Land Cruiser nyuma wa NHZ. Yule OCD alishtuka kujua ni mimi, akaambia mheshimiwa, uko sawa sawa? Nikamwambia niko sawa sawa. Umepigwa? Nikamwambia sijapigwa. Pole. Polisi mwenyewe ni OCD wa kituo cha Mlandizi akaniambia pole, akaniwe kama hujaumia na umefika hapa salama, hilo kwanza mshukuru Mungu pakuche. Kwa waliniweka sero peke yangu, na nilikuwa na simu ndogo alikuwa hakuweza kuiona polisi wakati wanansaki, ilikuwa kwenye socks. Nilimpigia mke wangu nikamwambia nimekamatwa, nilikuwa nimepelekwa Kibaa porini, lakini tumetoka huko, amenipeleka kituo cha polisi Mlandizi, naomba ongea na watu mbali, viongozi wa chama, ili upeleke taarifa hii iende kwenye social media. Aliniambia kwamba
polisi mambo sasa ameshatoa taarifa, nilikuwa naangalia TV hapa, ya kwamba anakushikilia wewe mwenyekiti Mbowe pamoja na ex-mayor Boniface Jacob. Sasa nilikaa mle kituo cha polisi mpaka asubuhi, alikuja kaimu ZCO. Alikuja kaimu ZCO na timu ya watu kama watano tofauti. Kaimu ZCO ni nani? ZCO si bwana mmoja nafikiri ni mkuu wa Mwanza Msukuma. Lakini maana yake ni ZCO. ZCO ni hawa zono crime officers, hawa kama anakuwa anakuwa RCO, lakini anakuwa ni CO, maana yake anasimamia ile zone ya Dar es Salaam. Unafahamu Dar es Salaam ni kanda maalum. Sawa. Alikuja pale na askari wawili watatu, wakawa na kitabu kina adibu za rejea za maswali ya kumuuliza, na katika kile kitabu ilikuwa imeandikwa mapinduzi ya nchi na uhaini. Nika wakaniambia Mheshimiwa Lema, tunataka tuchukue maelezo yako. Nikamwambia not without my family, not without my lawyer. Nikamwambia naomba kwanza nikuloe familia yangu ijue niko wapi, na lawyer wangu ajue uko wapi, alafu mimi nitafanya na nyie mahojiano kama lawyer wangu atakuwa hapa. Yule kaimu za jiswali aliniambia, Mheshimiwa, na kuomba tu kubali tunachokifanya. Mzee ana hasira sana, kwanza wewe ni mzima. Nakumbuka hayo maneno. Mimi nawapenda sana. Kataja majina ya wabunge anawapenda pale. Akasema na kuomba tukubali haya mahojiano. Haya mambo utakuja kuyashindia mahakamani. Tunajua kinachofanyika. Kwa na kuomba kubali tu. Nikasema siwezi kujua, na naona hizo hayo maandishi yenu hapo. Siwezi kujua vitu vikubwa hivi bila familia yangu wala bila lawyer wangu, na sio lawyer mmoja. Wakaniambia kama utaki tutakulazimisha. Nikamwambia ni bora mniue, lakini siingii kwenye commitment ya mahojiano kama haya. Wakasema tunasubiri. Wakatoka nje, nafikiri walienda kuwasiliana na makao makuu Dar es Salaam. Wakarudi wakasema, wamesema kama utaki kuojiwa, basi wewe tutakuacha hapa, tupe namba ya lawyer wako. Nikawapa namba ya John Mali, nikawaomba kuongea naye, nikakataa. Wakakataa, wakaondoka. Kwa ile siku nilishinda lockup tena. Siku iliyofuata ilikuja timu nyingine. Ni thugs kabisa wale generali. Thugs kabisa. Sio polisi wale. Wakaja wakanichukua kwenye gari. Walikuja na gari mbili. Kuza moja wakaniweka katikati ya gari. Wote wakiwa na silaha za moto. Nikawaambia tunaelekea wapi. Wakaniambia twende. Tunakupeleka makao makuu ya polisi. Waliponifikisha makao makuu ya polisi pale Oysterbay, hatukwenda kituo cha polisi, tulikwenda tena chini ya mti. Tulipokwenda chini ya mti, gari nyingine ndogo ikafunguliwa, nikamwona mwenyekiti. Nikafunguliwa gari nyingine, nikamwona Boni, tukahamishwa kwenye gari moja, tukapelekwa sasa kituo cha polisi Oysterbay. Pale Oysterbay polisi wote kituo kizima walitoka wanaangalia kwa juu. Sasa ile gari tuliyokuwa nayo ilikuwa ni ya Boni, na mimi nilikuwa nimetoka Arusha, generali nilikuwa na begi. Polisi wakasema tunataka kufungua gari tu search. Nikamwambia gari kufungua begi. Gari ile ambayo tulikamatwa nayo. Mimi nikamwambia mwenyekiti, hii gari hao watu wamekaa nayo siku mbili. Imekaa kwenye mikono yao siku mbili, na unaona wana hila hao. Tusikubali kusachiwa kwenye hii gari. Kwa lote lile mpaka mawakili wetu waje kushauria nao. Nafikiri ni RCO, na wakati huo wa Mbura, na nafikiri alikuwa ni ZCO, alikuwa yuko ofisi ya RCO pale. Kukawa na argument nyingi sana. Nikasema mimi na begi kwenye gari, na hilo begi mimi siishi Dar es Salaam. Wanaweza wakaweka silaha, wanaweza wakaweka chochote hapo.